Tunasema Justin Muturi ambaye ni kiongozi wa Kenya na ndio speaker wa National Assembly. Ni kiongozi amekuwa akiongoza kwa area yake vizuri sana hiyo wakati amekuwa. Na saa hii vile anataka kuwa mnenaji wa Mount Kenya, sisi tunamsupport. Manake hatujaona mwingine. Hakuna mwingine approach anybody. Wale wengine wote wanaongea kando kando, lakini Muturi ameongea na leaders, ameongea na MCAs, ameongea na watu wa kanisa, ameongea na Njuri Ncheke, ameongea na wale wengine wa Murang'a na upande ule mwingine. Kwa hivyo tunaona Muturi anafaa kuwa kiongozi wetu na mnenaji wa area yetu, na tutampatia support ambayo anahitaji kupatiwa na viongozi wote. Na wale wanajaribu kumpiga piga, hawajatokea watuambie kama kuna kitu wanataka, tuambie tuko na yeye ama hatuko. Kwa hivyo sijui kwa nini wanakaa kando kando. Kama wanataka kuwa recognized, wajitokeze na waendelee na kuongea na wale wengine wote. Muturi already amepatiwa, lakini kama kuna mwingine atakuja na yeye achukue viti ni nyingi Kenya. Anaweza tafuta wengine, wanaweza patiwa hata MCA, wengine wanaweza simama zingine hata governors. Sio lazima wapiganie hiyo moja. Siko mingi Kenya hii viti ya kupigania. Sisi saa hii already tuko na candidate wetu wa rais ambaye ni William Ruto. Lakini tunangemuuliza Muturi akuje karibu pia afanye kazi na sisi na support William Ruto. Maanake already tumepromise William Ruto support yetu, na hatuwezi kuwa tunakuwa kigeuka, hatuwezi kufanya namna hiyo. Lakini Muturi tungependa kufanya kazi na yeye. Na hata wale wengine wote wanataka kuja, sisi hakuna ule tunafukuza. Mtu akuje tuendelee safari tukiwa kitu kimoja. Na hiyo chama ya UDA saa hii inaendelea kuregister members katika Kenya yote, si Tharaka Nithi peke yake, hata Meru, kila mahali ukiangalia kwa media utaona UDA ina register members kila all over the country. Kwa hivyo hiyo ndio ile chama tutatembea naye next year 2022. Jubilee has let us down, imekufa, hatuitwi mikutano, hatuwezi ongea kama chama ambaye inaongoza serikali ndio tujue tunaenda mbele namna gani. Na hatuwezi kukaa kwa giza namna hiyo. So tuko tu saa hii kwa Jubilee, lakini wakati huo ikifika sisi tutakuwa wakati wa upande wa William Ruto na chama ya UDA. Wale wengine wanataka kusupport Ruto, wamsupport hiyo, hakuna mtu hataki numbers. Si unajua hata mimi wala wananipinga wakija kunisupport nitawaambia wakuje wanisupport. Kwa hivyo wasupport Ruto, lakini the main party ni UDA. Hizo zingine zote wakuje tu kando kando wakisupport Ruto, lakini hiyo ingine hatutambui. Itaramsha